hata kwenda kutoa makaratasi ya kutoa makaratasi. Mdozi wangu. Wazi hivyo pija. Ni kuhusu gari ambayo tunaiona hapa ni motokaa ya serikali. Ina ni mahali panaitwa Kimilili CDF office. Kwa ufupi ni kwamba gari lenyewe ni gari nambari ya usajili GKB 948J. Jinsi nilivyosema ni kwamba ni ya CDF Kimilili. Imepatikana, tumeipata, tulipata habari kutoka kwa raia kwamba kuna motokaa ambayo inaaminika kuwa ya serikali imekuwa branded katika hizo logo mnazoziona kutumika katika kampeni za kisiasa. So tulichukua hatua, tukaenda katika hizo ofisi za CDF, tukakuta gari lenyewe haliko. Moja kwa moja tukafululiza hadi kijijini kwenye boma la mheshimiwa, tukapata hiyo gari katika ile yard ambayo ni yard ya kijiji kinaitwa na Sianda village . Tukapata gari yenyewe iko na Sianda. Basi wale wa mheshimiwa mwenye wako pale, lakini wale watumishi, wale wafanyikazi wa pale walizuia sisi kuingia. Na hivyo tukatumia mbinu, kwa sababu tulikuwa na habari kamili, tuliweza kutumia ile section ya serikali ambayo section ya Criminal Procedure Code section 26 ambayo inaturuhusu kwamba tunaweza kuingia sehemu na kutoka. So tuliingia ile katika lile boma through the gate, na tukaweza kupata gari lenyewe, na tukadhibitisha kwa sababu gari lenyewe tunalifahamu pale kijiji. Licha ya kwamba hatukupata ile namba yenyewe, lakini ilikuwa imebandikwa namba ambazo ni fake, namba fake ambazo ni KBS 709 D. Kusudi ni kwamba kuficha ile nambari ambayo ni yake haswa, the real number ile ambayo ni ya GK, wakaficha na hiyo. So tulichukua hilo motokaa na tukalisindikiza hadi kituo cha polisi cha Kimilili. Na hivyo vile tuko hapa kwa Bungoma, nimeileta hiyo gari yenyewe, nimeisindikiza hapa kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo nimehand over katika wale makachero wetu CCIO wa Bungoma aendelee na uchunguzi zaidi. Ni hayo tu, asanteni. Pengine tueleze mheshimiwa alikuwa kwa boma lake, na pengine mnamsaka, na pengine mkimpata ama mtamshtaki na makosa gani? Naam, mheshimiwa kwa wakati ule tulipofika pale hakuwepo, lakini kulingana na sheria za magari ya serikali yana utaratibu wake, na ni kinyume cha sheria haswa kutumia gari za serikali kwa shughuli zako za kibinafsi, ama haswa hizo kuibrand, kuigeuza na kubadilisha yenyewe pia, kwa sababu gari ya serikali ina logbook yake, inaeleweka, ina utaratibu wa kisheria ambao jinsi ya kulitumia lile gari, sio kulibrand na uliweke vitu zako kuifanya kana kwamba ni yako ya kibinafsi. Hiyo si gari ya kufanya shughuli hizo, na haifai kubadilisha. So pale kuna hatia na lazima hatua itachukuliwa. Pengine maafisa wanamtafuta ama uchunguzi unaendelea, na utakapokamilika tutawajulisha zaidi, kwa sababu already ameshajulishwa, anajua ni kitu gani kinachoendelea. So ameshajulishwa na anajua kwamba kuna hiyo makosa, na so tayari lazima na mtu anajulikana. So definitely akipatikana tutamchukua na atafikishwa mahakamani kushtakiwa kulingana na zile sheria zilizoko kwa matumizi ya mali ya umma. Motokaa hizi za hiyo gari ya usajili haswa, inaaminika kwamba ni gari aina ya Toyota pickup, ni gari ya ndugu yake, kumaanisha pia hiyo gari tunaitafuta na itapatikana pia, tutakuja tukiipata pia vile vile kuna hatia. So